Baadhi ya wanawake kutoka kaunti ya Wajir wamemtaka mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Amin kujiuzulu kutokana na matukio ya wiki jana bungeni alipodaiwa kumpiga na kumuumiza mwakilishi wa kike Fatuma Gedi. Wanasema tukio hilo ni la kuwadhalilisha wanawake huku wakikashifu dhamana aliyopewa mbunge huyo. Kwa sheria ya serikali haifai hivyo. Kama yeye ni mwanamume hajafanya chochote, napenda serikali yetu ajukue hatua, abitishe sheria, kwa sababu amepiga mtoto bila hatia yoyote. Ni makosa kubwa sana. Mtoto akifunja glasi baka aende jirani, mtoto yako amenifanyia hivyo. Yeye amejaweka kama sheria yetu ya Kenya iko mkono yake, haifai hivyo. In the parliament, it's not a parliament for criminals. So we expect Fatuma to get justice, and we are waiting for that justice. And let me tell you one thing, no woman will suffer because there is a maslaha. Those are the things that has killed so many women in silence. So if he thinks he will go to the wazees and maybe through maslaha, I don't think this time will work.